Mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unaona wafuasi wa muungano wa Azimio moja wa Kenya wanazidi kumiminika jijini Nairobi, huku wakiwa wanazidi kujiandaa kwa minajili ya duru ya pili ya maandamano ambayo yatakuwa yanaandaliwa hapo kesho naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Karibu chini cho kituo chako nambari moja cha Sam TV, kile ambacho nakuomba tafadhali piga subscription siju kapito na updates za hivi punde. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya anazidi kuwakaribisha wageni wake kutokea kaunti zote 47 hapa nchini katika jiji kuu la Nairobi kwa minajili ya radi kubwa ya maandamano ambayo itakuwa inafanyika mnamo siku ya Jumatatu upande wa Nairobi. Bwana Odinga aliweza kusema kwamba ataweza kurejea katika duru ya pili ya kuweza kulikomboa taifa hili licha ya serikali kuu kuweza kuyanyima kibali cha kuweza kuandaa maandamano jijini Nairobi kwa kila ambacho serikali inasema kwamba maandamano hayo yatakuwa yanafuatana na vurugu. Rais William Samoei Ruto yeye ameweza kusema kwamba yupo tayari kuweza kukabiliana na maandamano hayo kwa kuweza kuleta maafisa wa polisi ambao watakuwa wanazuia jijini Nairobi. Bwana Odinga yeye ameweza kushikilia kwamba liwe liwalo, hata waweze kuleta maafisa wa polisi, lazima aweze kuandamana jijini Nairobi. Wafuasi ambao wameweza kutoka kwa kaunti kama vile Siaya, Mabei, Kisumu, Nyamira, Kisii pamoja na kaunti za Kakamega wameweza kuwasili hapa, ikiwa imeweza kusalia tu masaa machache kuweza kurejea katika maandamano ya duru ya pili upande wa Nairobi CBD pamoja na KICC.